unanipa urithi wangu ama unipi? Mimi sio nilioandika usia wa baba. Sina haja ya urithi wenu. Ala. Na si wewe uliomwambia Marem Zagamba kwamba mimi sifai kurithi ile nyumba ninayoishi mpaka nyinyi mpate hisa zenu? Sasa mimi naona ungeenda kuzimu kwa Marem baba. Ukamuulize kwa nini aliniuridhesha kwenye urithi ambao sistahili kwa hili. Sikiza nikwambie. Sikia chochote Thurea. Nimekuchoka mpaka hapa. Thurea, naomba choka. Choka nyumbani kwangu. Ukimtuma huyo mjinga hapa kuja kunisumbua. Umaanisha nini? Mzee wangu, sikiza. Achana naye huyu mwewe. Kwanza huyu mwizi, tutaweza kubishana naye hapo utaweza? Nani mwizi? Unaniita mwizi mimi? Nani mwizi wewe? Wewe, kwani unahisi mwizi ana alama usoni? Unahisi mwizi ana alama? Mdomo wako kimya wewe. Sito kimya wewe. Unaniambia kimya mwizi wewe mpumbavu ni wewe. Wewe mwewe nini? Kama haukui mali babake, mpatie. Mali gani? Mali gani unazungumzia wewe? Mali babake alikupa umlindie. Umenipa mali wewe? Ulinipa nikuwekee wewe? Nilikuwa shahidi. Eh? Ulinipa nikuuliza sasa wewe? Nilikuwa shahidi. Sikiza Nasoro, jue sita kuwacha salama. Kwa hila ulinijengea, tutapambana mimi na wewe. Hautaweza kulizuia bila sababu. Na sita kuachilia huru. Shenzi. Wewe unathubutu kuniibia mimi kwa kutuma watu kwenda kuiba kwenye gala langu? Wallahi tena sijawatuma, wallahi tena sijawatuma. Kama hujawatuma, kwa nini wamekwenda kuiba kwangu badala kwa Nasoro? Kumbukiza huyu. Fatma si rais tena kwa Mzee Kisasi, yule baba ni mnyama wewe. Nyashee, siku zote hakuna mkate mbunu mbele ya chai. Kwa hivyo fanya hivi, kuwa chai yake mlainishi. Kidogo ni kama naanza kukuelewa, lakini haitakuwa rahisi vile. Nyashe, mlainishi. Sawa basi, wacha mimi basi niwahi nyumbani, nirudi nyumbani, ila sinishtukizie kama siku hapo nyumbani. Unahitajika kufika mahakamani tarehe iliyoandikwa kwenye hiyo barua bila kukosa na kujibu shutuma za kukatalia urithi wa Dula. Safari hii usipofika mahakamani utajilaumu mwenyewe. Kwaheri. Jaribu mimi. Baba.